Karibu tena katika chaneli yetu ya Mataa Story TV. Kaa mcha kisha sikiliza hadithi hii na amini utaipenda. Tunaanza na sehemu ya kwanza, milango ya dunia ya anga. Sofia alikuwa amekaa chini ya mti mkubwa wa mwembe akiangalia milima ya kijani kibichi yaliyozunguka kijiji chake. Hali ya anga ilikuwa tulivu, lakini mawazo yake yalikuwa mbali na utulivu huo. Alijua kuwa alikosa kitu muhimu, kiungo kilichozuia mafanikio yake. Alikuwa akichora picha za mandhari na watu wa kijiji, lakini alijua kuwa ndoto yake ilikuwa kubwa zaidi ya maisha haya ya kila siku. Alikuwa na hisia kuwa mama yake alikuwa na siri kubwa, siri ambayo ilimvuta hadi milango ya ulimwengu mwingine. Alikuwa amesikia kutoka kwa bibi yake kwamba kuna sehemu za ajabu ambazo zinachangia kuleta mabadiliko makubwa kwa mtu yeyote ambaye ataweza kuvuka milango ya anga. Milango haya, kama vile vilivyojificha kwenye milima na maziwa, ni njia inayounganisha dunia ya juu na dunia ya chini. Lakini ilikuwa ni hatari kubwa kuvuka milango haya, kwani wale wanaovuka huwa wanakutana na changamoto zisizo za kawaida, changamoto ambazo hutaka akili, nguvu na ushawishi mkubwa ili kufanikiwa. Sofia alikusudia kujua siri za mama yake. Aliamini kuwa ili kufikia lengo lake, alihitaji kuvuka milango ya anga. Lakini ili kufanya hivyo, alikuwa na maswali mengi. Nani atamsaidia kwenye safari hii? Je, atapata nguvu ya kushinda changamoto zinazoonekana zisizo na mwisho? Alijua kuwa safari hii ingekuwa ngumu, lakini aliweza kutambua kuwa sehemu kubwa ya maisha yake ilikuwa imetengenezwa na maamuzi aliyochukua na watu waliokutana nao. Hapo alijua kuwa siku ya leo ingeweza kuwa mwanzo wa safari yake ya maisha. Mchana wa kuanza safari. Sofia alikusanya vifaa vyake vya kuchora, picha, brashi na karatasi zake, na akaenda kwenye nyumba ya bibi yake. Bibi, ambaye alikuwa na umri mkubwa, alijua kila kitu kuhusu dunia ya juu na chini. Alikuwa na elimu ya uchawi na alikuwa na uwezo wa kuonyesha siri ambazo wengi walikuwa wakiogopa kuzisema. Bibi, nasikia kuhusu milango ya anga, alisema Sofia kwa sauti ya kujitahidi kuwa na ujasiri. Je, unaweza kunisaidia kuelewa njia ya kuvuka? Bibi alinyamaza kwa muda mrefu, akimwangalia kwa macho yenye mashaka. Hatimaye, alizungumza kwa sauti ya chini, kama vile alijua kuwa ilikuwa ni hatari kumfundisha mtoto wake siri kubwa. Milango ya anga ni zaidi ya vile unavyofikiria, Sofia, alijibu kwa sauti ya udhaifu. Ni njia za kuvuka za kipekee, lakini lazima ujue kwamba kila mmoja anayekubali kuvuka anapitia mitihani mikubwa. Kama hautajiunga na nguvu ya anga, dunia ya chini itakushinda. Sofia alizungumza kwa ujasiri mkubwa. Nipo tayari bibi. Nahitaji kujua ukweli kuhusu mama yangu. Bibi alijua kuwa wakati ulikuwa umefika. Alimchukua Sofia hadi chumbani chake na kumpeleka kwenye kisanduku kidogo kilichozungukwa na majani ya zamani. Kisanduku hicho kilikuwa na alama za ajabu. Alifungua na kuingiza mikono yake ili kutoa kijitabu kidogo cha zamani cha mikono. Alipewa na alisema, huu ni ufunguo wa kwanza. Utakutana na mgeni muhimu ambaye atakuonyesha mlango wa kwanza. Hakikisha kwamba umejiandaa kwa changamoto. Sofia alijua kuwa safari yake ilikuwa imeanza rasmi. Aliukamata kitabu hicho, akafunga mlango wa nyumba ya bibi yake na akaenda kwenye mteremko wa milima akiwa na matumaini na maswali mengi. Mchezo wa ndoto. Mchawi wa milango ya anga. Sofia alitembea kwa miguu hadi milimani, akijua kuwa safari yake ilikuwa na hatua za hatari. Alikuwa amesikia kuhusu mchawi mmoja aliyeishi kwenye kivuli cha milima ya anga. Aliitwa mchawi wa njia za mvua. Alikuwa na uwezo wa kuleta mvua kwa kutumia nguvu ya anga, na alikuwa na siri nyingi kuhusu milango ya anga. Alifika kwenye shimo kubwa lililojaa mawingu, ambako alikiona kivuli cha mgeni. Mchawi wa njia za mvua alikuja mbele yake, akivalia vazi jeupe lenye mifumo ya ajabu. Kwa nini unataka kuvuka milango, Sofia?
aliuliza mchawi kwa sauti yenye nguvu, akimtazama kwa macho yenye mng'aro wa giza. Niliona mama yangu akifariki na nadhani alijua siri kubwa. Sofia alijibu kwa ujasiri, lakini alijua kuwa maswali yake yalikuwa mengi zaidi kuliko majibu. Mchawi alicheka kidogo, akasema, basi, kama unataka kujua, utalazimika kupita mtihani wangu. Lengo lako ni muhimu, lakini usifikiri kuwa itakuwa rahisi. Kila mgeni anayejaaliwa kuvuka milango ya anga lazima akubali kuwa na nguvu ya mapenzi, akili na moyo. Ikiwa utafaulu mtihani huu, utakuwa na nguvu ya kushinda changamoto yoyote. Sofia alijua kuwa alikuwa ameanza safari isiyokuwa na kurudi nyuma, na kama alivyosema bibi yake, kila mgeni ambaye alijua njia za anga alilazimika kupigana na hatari ya kiakili na kiroho. Nini kitajiri baada ya hayo? Usikose sehemu ya pili pia. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ili kupata hadithi nzuri na za kusisimua. Kaa tayari kupokea sehemu ya pili.